Jogoyemo. And I pray that the Azimio leadership and my brother Wajakoya is here. You're my neighbor. We are saying that Azimio is intact. The leadership is intact. ODM is intact. Nothing will bogger us. Jacob, now you give it to me. We are unbogable. Who can bogo? Jacob, I don't care. What take no? Let me end by supporting Wandayi and Mbadi Nyang. There is a clawback on devolution. And Wandayi and Mbadi has talked about the sharing of revenue. But the other thing I'm worried about, there are bills and policies and regulations before Parliament, which in essence is a clawback on devolution. On matters health, on matters agriculture, on matters water, if you look at the totality of what they're trying to do, in another 5 years, just entity name. Will not happen. We will not allow what Baba fought. Will not happen. We will not allow what Baba fought. So hard one who work na Baba, the President of African Union. DJ. Aya. If you want more, you get more. Or you come on a hill. And the more, maybe you get car. Kaocha. Kuna kumi nyako kambi ni mimi tabita. Jalango pamera ni mudubira tukutuye kumenya kumurubu ni kuchia mati mateke tukwani mwiliku kuchia mwadevi zi makbade tukuliki ilumia nene tukeli ita nene tano ni ay tuwebi nifu na yu because otumwe gini kwa tukunde yesu tukunde kabisa tukwani ila kema yu kwa ay my little two body. Do you know why, Jolie? We need a mother to take our meat. A little bit, Nadi. A little bit, and you're going to be by the day. Can you? Could be a come in the girl, Yamora Hina? Can any car? To be a more than Yamala, tell me my name and not in the car. It is a man poor. Aneno imoke na paruti mefiwaka unyamura hainya because leo yake ni mwando temake ni chiemu tuka chiemu yonge tujibiri muna jifuwa zara vwaza mifuwa di mwanga hini taneno waka mutie potential matie kama mabili taneno kaji temu mwendo ojifuwa potential mwagaya aneno kazi mpuwe zimabuwe pamba. Aneno kwa daiji mbupu mpidarachika. Aneno umengu mangei mpidarachika. Kiku mungu mungu mtumeka. Mungu amora hainya, mungu mtumeka. Tumachino bende, amora msini kani masiyaya. Kutini bende mungu mayanga. Aneno kwa kutie partnership weke msini kani makaunti tukodipuka. Ndiye tindi bibili maji kupuri wala haya mwende vio puri wengine putigi maya hiyo ndibu ni kukadara hinya nyesha ni wana huma beji mamukadi iji ya huma jirani giji hini maneno kubati mwana huma beji kwa hiyo ni
ne mutum ya siyaka mu ya mora hinya ni hinya ni devolution ni na kene ni tiyo oya tiyo ni na kuri dimoni tibaka devolution ni na kene kadi mala ya kuna dia re ni mala ya ni kene ni devolution okuna kuri mala ni ni na kuri na rodi kucha umukana mwadi ya lo wajwa devolution kama ni bema za Kenya Nini tiyo kuna mizi maduwa hinya Jibinda ya weko ni Ordina ya dhimi gavana Matukuna ni ordi ya mbili mbili gavana Ni gavana to gavana what? Ordina ya hindi wajino Omeone hina peka hinya Kani ni Wea bumas tobita mani katila mwa bumas Kwa kuwandi kadi Ibuni Mani bumi mani bumi loke Mani bumi kese kama yudhi wa kei mbili kuchotu kuna hivyo ya tamre wapingu tunuhi ya mbili na mwai mwagi mbili na wakura kwa kwa hivyo ya mbili kwa hivyo kutu mwagyo pingu kama ya mbili kutu mwagyo pingu kata wadhi kwa hivyo evandam machunga girabu hivyo ukuna imeno ukuna imeno kuzu mwazunga na hivyo marabu hivyo mwadi ukuna marabu hivyo pingu Bila mana boleh pin? Mana cakap ada yang beli kiri? Kau kan yang beli ada tiada kau nak kiri kau di beli sih macam mana sahaja ni. Di beli sih ni, pergi ke si gunungan kerana mereka kaya ni. Kami enti macam ni kau di mana boleh dia? Minta gunungan ni ada lupa ika. Kalau ada gunungan ni amal aku jangan bawa ke hadiah rumah di pinga. Tujuan aku cakap, pokok pada nafsu aku cakap, mesti ada lesen kami malu, ma ini jelas ma devolution. Di kiri ini agama, di kiri ini agama. Ma mana ya, ini nak ada kasani, macam apa sani pun sini berdiri punya. Sani ini harapnya macam ni, di mana ni ada ukir, cikgu macam ni ada berminyak ni mampu 15%. Tudi kile matini ya niku 15% Mwe chakanyi jwa kete mbili ngani na hadi kutu Mwe gini maji ikete recommendation Mwe mbe mbele cha 20% Tukati mbele kwa mbele of your mind We call it willing power Mwe mbele mati na kamano Tukubiti mbele kamano Tukati mbele mbele pesa tima bika Hidi kwa mbele mbele kwa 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 mbele Mwisho na wacho Mwika watu wani watu mbibu mbibisho ya mtiji kwa mwangayi mani waketo Jini mwacholka Mwana hitu mwazika na mwalo Kaka wachibaru mberli Kana mwazili mberli Na kena kumumu ya mkura Kera Nikenha Kuro Kana wakena mbibisho Tukua ungoti ya mbibu ya mkua nikenha Viki kera Kura kera nge bodeo basi Rikali ma county Tumani kumiyo Rikali ma county Vipasa ma nye mani hundiri mingi wachokani Jiniko mingi Nisigirika richo Kapa sobiyo mora muka Tutikiri nge mingi Tumani kumiyo tini Tukisano tukada kebe Gizimu nge mingi kudisho nge kuduwar Emo mingiyo Watch me, I go down to look back to, I go down back, I go down back also. Only me, I go down back to watch me. Sani, you do a joke, I get to the new one, but get my name, I don't go on the car, I don't go back. Katina, no, watch me, you know, the provincial administration, system are big round up. Provincial administration mwenye katika machoncha mwenye ntio president Nairobi tuntio county ntio PC Kisumu tuntio DC Siaya ntio DO Yalaka tuntio the chief kasisa chief kije kuhira kuhira to mwana system mwenye sere mwenye
Ni kwa njia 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 k